Kwa kichaka ni kama alikuwa anakaa na manguniko kwa kichaka na mattress. Mimi ananichukua ananiambia toa nguo za lazima. Unalala hapa chini. Na lazima nifanye vile nataka. Na niende raundi zenye nataka. Na si tafadhali. Si tafadhali. Unashika nyasi. Unashika nyasi mpaka unasikia kama kichwa inauma. Unaambiwa jaribu utoe sauti. Sasa hiyo mdomo imewekwa ile hakuna. Na anaweka kuweka. Sasa hata huwezi pika nduru, utapigia nani kwa msitu? Amekukunja. Sasa anakuambia funga hizo ng'ombe kwa kamba, zisiende kama hujafika. Juu zikitangulia kama sijafika na ulizo, ulikuwa wapi ng'ombe kama sijafika kama hujafika? Nielezee vizuri. Na unainama kuinama mpaka unasikia kama umeraruka kila pahali. Hey guys, welcome back again and this is the Bob Shakwila Show, bringing you stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo tuko hapa and I'm here with this amazing guest, mama ambaye anajituma na ako tayari leo kuongea story ya maisha yake. Amekuja hapa leo ili pia uweze kumsikiza kama vile wageni wengine wamekuwa hapa na umpatia motisha ya kuongea, manake we've done over 600 videos na ako ready leo pia kusema yake. Hata wewe ukisikia naone uko huru, usisite bali piga namba yangu ya simu iko pale chini. Karibuni sana. Ningependa atumie kwa majina ni nani? Kidogo tu microphone iko wapi? Sijui. Umeuma microphone mama. Haya. Tuambie kwa majina ni nani? Kwa majina naitwa Rosemary kutoka Kitui. Kitui. Wow, Rosemary wa Kitui, karibu ni Bob Shakwila Show. Ningependa basi tuambie story yako ya maisha ikoaje na ni gani? Mimi kwa majina ni vile nimewaambia naitwa Rosemary. Nimepitia changamoto mingi sana. Nilianza kazi ya nyumba sikusoma. Ukiwa mdogo hukuenda shule? Sijaienda shule. Na tuambie. Nimepitia changamoto mingi sana. Juu sikuenda shule, nilianza kazi ya mamafua. Ukiwa mdogo? Nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 12. Changamoto ya kwanza nikaenda kwa mamafua wa kwanza, hiyo chapter siku ya kwanza nikaitwa na mama jirani. Kuja kuna mama anataka enda afuliwe nguo. Huyo mama akaniambia, dada Rosemary, nguo ziko hapo kwa bedroom, enda uende nguo. Uende nguo. Maji ndio ile pale, fungulia tap. Nikamwambia ni sawa. Ukimaliza unajua utanipitia pali fulani nikutuonane. Mimi kabla mama akaenda tukamalizana. Mimi kuingia bedroom kuchukua nguo nilistukia nimefunikwa uso yote na mikono nimefungwa na kamba. Na huyu mwanamke ama na huyo sijui mwenye alikuwa bedroom ni nani. Mama alikuwa amekuambia tu uende bedroom. Nguo nichukue nguo bedroom. Nikafungwa mikono na kamba mpaka uso, sikuona mbele wala manguo ziko wapi. Mimi nikasikia kitu inanitoa nguo, nashindwa ni nini. Kwani huku kuna majini? Upigi nduru. Nimefunikwa mpaka mapua na uso na leso. Sioni kitu. Na hiyo ndio mara ya kwanza niko na shida, nimelala njaa, sina heni. Sasa nikasema leo Mungu amenionekania, nimepata kakibarua niende nikuje nisaidie. Kumbe ni shida nimeendea. Mimi nilistukia mtu amenitoa manguo, nasikia kitu mrefu, nashindwa ni nini. Kitu mrefu wapi? Inanipapasa kwa mwili, nashindwa ni nini. Sasa hiyo nimenyongwa, sauti siwezi toa. Nimenyongwa kila pahali. Unasema unasikia kitu mrefu inakupapasa? Nasikia kitu mrefu. Naambia wewe kaa vizuri. Kai, nilipiga nduru mpaka nikasema watu sijui ni Mungu tu ndiye aliniokoa. Taka kidogo nikamwambia, Gai Mungu wangu usinisahau. Nikumbuke vile ulikumbuka Musa. Unasema kitu mrefu alikuwa anakupapasa na? Alikuwa ananipapasa na kitu mrefu. Mimi nashindwa. Ni kama kiboko ama niko na joto? Ilikuwa na joto, si kiboko. Inakaa kama mkono. Inakaa kama mkono, nasikia napapaswa, nashikwa nashindwa ni nini. Anakushika manini? Nashikwa, nashindwa nini, nashikwa. Alafu nini iliendelea? Mimi baadaye nikaambia tu Mungu niokoe. Baadaye nikaona nimefunguliwa uso na huyo mtu sikumuona tena. Alikufanya mambo? Alinitendea kiunyama.
yenye hata siwezi. Mimi Mungu tu ndiye niambie Mungu anisamee mbele ya kusema mbele. Nikashikwa nimelala, mimi napiga nduru sijailala na mwanaume. Hiyo ilikuwa siku ya kwanza vile alinirape. Hii kitu mrefu ndiye alikuwekea ndani. Hiyo kitu mrefu ndiye aliniwekea ndani. Akakukunja. Akanikunja mpaka nikatoshana na mkate. Mkainama. Tukaina, hakuna kenye sikufanywa mimi mpaka naambia Mungu wake nisaidie, niko mdogo, nikitoka hapo ni damu inamwagika. Na umeinama kweli kweli? Nimeinama kweli kweli, nashindwa hii ni nini nimekutana nayo. Na nimeenda mamafua masiku ya kwanza. Ukakunjwa kama nguo? Nikakunjwa kama mkate, kakunjwa zikakunjika. Pole pole. Na huyu mwanamke mwenye nyumba alikuwa wapi? Alikuwa ati yeye anausanga, anakuanga anauza soko. Au yeye alikuambia uende na yeye? Ameenda kuuza. Na huko hakuna mtu, kumbe tabia yake anafanya. Anafanyanga hivyo. Pole sana. Asante. Hiyo siku sasa ulifua nguo ama ulitoka tu? Nilikuwa na shida na sina hata kachakula, ilibidi nikafua nguo nikivumilia uchungu wangu mpaka nikamaliza. Mi kwenda penye nilienda anipe pesa ananipea ni 30 bob. Na sasa hiyo nimefua nguo bagi karibu 5. Ananipea 30 bob. Ananiambia wewe ni mtoto mdogo unajua pesa. Mimi nikaambia Mungu wake nisaidie hii maisha niepukane nayo ya mashida. Kutoka hapo nikaanza kupatanga mwenye ako na kashamba ananipea na mlimia ananipea 30 bob. Sasa wakaanza kuniongeza. Nikaendelea nikarudi tena mamafua, nikapata grupu ingine ya mamafua, lakini huyo alikuwa mzuri, nikaona ameanza kuniongezea 40 bob. Huyu nikienda ananipea ka 50. Wanaenda wakiniongezea. Nikaona hii kazi haingii. Nikakutana na wasichana wengine wa kupanga laini. Kupanga laini unamaanisha? Kwenda kujiuza. Saizi umekuwa kuwa? Saizi nimekuwa kuwa. Niko na miaka karibu 14. Nimeona sasa nawezaenda kufanya kazi. Waniambia usifatafute kazi ya umaid. Enda tukapangange laini. Kumbe mimi naenda natumiwa, ndio wanachukua pesa. Natumiwa na wanaume, ndio wanachukua pesa. Siku ya kwanza kujiuza kulikuwaje? Tupatie experience ya kwanza sasa. Siku ya kwanza vile nilienda, kuna vile nguo zenye wanavaa. Ukivaa hiyo nguo nasikia naitwa. Unaitwa hivyo kama kuja. Kwenda kumbe kuna kuwa na deal. Watu wakuwa na deal. Sasa wewe unajua unasingi na kuna vile wanaongea juu shengi ya huko, wewe ni kachizi ujui vile wanaongea. Naambiwa ndio huyo. Ndio umetoka tu Kitui kienyeji. Ndio huko, ni huko sasa wewe unajua umeenda sasa Katau hapo stage. Ujui ni nini uko wapi. Sasa kwenda kwa hiyo harakati, mwanaume wa kwanza kulala na yeye akaniambia mimi tumemalizana na wenye wamenipea kazi. Wewe ni hakuna chenye nakupea. Kwanza hiyo ilikuwaje? Alikufanya aje? Yaani alikuhandle aje hiyo usiku? Alinihandle, alinishikashika na papasa, nikashindwa sasa hii ni nini? Nikasema leo Mungu amenionekania, kumbe nimeonekaniwa. Sikuonekaniwa. Kwa nini? Alikushika vizuri? Alinishika vizuri na mimi nikasema juu sasa hii ni kazi nimejitolea, kama Mungu tu umeona hivyo haina shida, nikajitolea. Nikapembeza, nikapapelezana, nikamwambia ni sawa basi, si unipe haki yangu. Mimi sina kitu nakupea. Nilidondokwa na machozi mpaka nikaambia Mungu, kuanzia leo unionekanie. Hataki kupatia hii kitu. Hakuna kunipea, hata hela alinipea. Wale wasichana ndio walichukua pesa. Wale wasichana ndio walichukua pesa. Kutoka hapo nikakuwa nimedhoofika, afya yangu ikaanza kuharibika. Nikakushikwa na ugonjwa wa kifua. Nikikohoa hivi, kakohoa hata vile unaniona hii si mwili yangu. Niko na pressure, niko na sukari. Si ati kunona, ni pressure na sukari. Pole sana. Sasa uliendelea kujiuza pale. Tuambie experience zingine kama 3 hivi zenye ulipata pale na wanaume. Zenye pengine ni mbaya, msichana asidhanie tunasifia kujiuza. Hapo siwezi, msichana mwenye ananiangalia siwezi sema msichana aenda ajiuze. Tuambie ulipitia nini basi? Juu nilipitia changamoto. Unaenda hapo ukidhani utapewa pesa, ile hali mwenye amekuona ndiye anapewa pesa. Sasa hapo ilikuwa changamoto sana. Hapo huwezi saidika.
Juu huyo mwenye yani anajiona wewe ni mkubwa, yeye ni mkubwa, wewe ni kadogo, anasingi no usimpe. Sasa hapo ndio niliona nikahisi hakuna haja ni advise msichana mwenye ananiangalia aende pale kama hapo. Shida gani nyingine ulipitia? Kwa sababu kuna wengine pengine wanapewa hiyo pesa. Nilipitia shida mingi hata nikasema hata shida ingine nilishikwa na ugonjwa. Gani? Na kujikuna mpaka saa ingine unapata damu inamwagika kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30. Pole sana. Na saa hii hata ukienda hospitali naambia we bado ni mdogo. We bado, nikamwambia nisaidie na madawa. Ngambia hii hakuna madawa. Ngambia hapana, saa hiyo hujui kuandika. Nikamwambia Mungu tu anisaidie. Siwezi ambia msichana mwenye ananiangalia haende pale kama hapo. Kweli. Shida gani nyingine ulipitia? Kudhulumiwa, kuchapwa. Siku moja nikapatana na mwanaume, sasa ananiambia twende ama nikuchape. Unanipea ama unipei? Sasa hiyo ni cha lazima. Usiku. Na sasa hiyo ashapea. Kwanza hiyo alikuwa ananiambia hata ile 500 nimepeana, wewe hata unafaa upewe 50 juu unaona wewe ni mdogo. Juu alikuwa anaona mimi nilikuwa kadogo. Anapeana. Anamwambia leo tumekulipa. Ende umchape ndiye akupee pesa. Nachapa juu hao shalipwa pesa juu yangu. Niambia hii urembo uko nayo, sifikirie atunaweza rudi nayo bure kama hujanipea. Kutoka hapo nikaambia Mungu hapana, niondolee hii. Nikaanza vibarua, nikipata mama ananiitia kazi ya kulima, sasa wanaanza kunipea 40 bob. Kakibarua mpaka saa 8. Huyo mama alikuwa ananilipa 40 bob, 40 bob. Juu niko mdogo anaona huyu siwezi mpea pesa. Hiyo 40 bob nakuja, nakaa tu naangalia hivi naona hii ni stress. Mungu nionekanie. Kweli. Tuambie. After hapo sasa umemaliza kazi ya street, umekuja kwa nyumbani. Nini maisha iliendeleaje? Maisha ilikuwa ngumu sana. Juu hapo nilikuwa na mama. Alikuwa mamangu hakuwa na ile afya mzuri. Juu alikuwa amekonda, alikuwa na ugonjwa ya kifua kikuu. Sasa achana mambo ya mama kidogo. Wewe umetoka kwa street, kwanza ulienda, ukaanza vibarua. Nikashikwa. Unakuja sasa umeanza kujiuza. Kujiuza changamoto ni mingi. Maisha yako iliendeleaje? Hapo ulikuwa na miaka ngapi sasa? Sasa hapo nimefikisha miaka 15. Miaka 15 nikakaa nikaona naweza pata mwanaume anaweza nioa kweli. Lakini nikaambia Mungu sitaki. Mimi naona nikaendelea nikasema hii sitaki kazi nyingine kama hiyo. Kutana nao naona wote ni kama wanafanana. Nikaambia Mungu hapana. Alafu nikakaa mimi naenda naangalia. Sasa nikaona ni kama niende kwa mama mwingine. Nikaitiwa mama mwingine anakuanga na ng'ombe. Naenda nachishinda na ng'ombe mpaka jioni. Nikishinda na ng'ombe mpaka jioni, huyu akaanza kuniongezea 70 bob. Saa hiyo kanyumba kenye nakaa, nyumba ilikuwa ishafungwa penye nilikuwa nakaa. Juu sina hela, niko tu hapo. Sasa penye kuku zinalala, akaniambia nifagia hapo, nilalange hapo kwa nyumba ya kuku. Kulala hapo, nasikia mlango inabishwa. Ni nani anabisha? Sasa hiyo mpaka nilikuwa nafunga na kifuli siongei. Mwe mama paka anza, ni nani wanakujanga hapa usiku? Mwambie mimi hata sisikiangi mtu akikuja, nikilala nimelala. Na nilikuwa naamka saa 11 nikamui hiyo maziwa niende nipeleke stage penye inapelekwa. Nikichelewa huyo mama ananitandika. Nikichelewa kuamka hivi saa 11 anaamka ananitandika. Niamke niende mtoni nimletee maji, ikae hapo ndio nilikuwa naamka saa 11, saa 11 nimefunga punda naenda mtoni. Kurudi kutoka mtoni nikuje nikamue. Kukamua peleka hiyo maziwa kwa stage. Ukichelewa hata nikuta dakika 2 nikichapo unachapwa. Unapigwa kama kondoo. Ole sana. Unasema mwanamume ndani anafungua mlango. Mimi sijaiona mwenye alikuwa anafungua juu nilikuwa nafunga na kafuli na sifungui. Juu kwa nyumba ya kuku unajua ukiingisha kichwa hivi wewe angalia nyuma. Ni juu ni kadogo. Lakini hakuwahi kudhuru. Hajai ni dhulumu. Tuambie maisha inaendeleaje? Tuambie maisha yako after hizo kazi. Ulioleka?
Nilipatana na mwanaume lakini sikuwa naona, tukakaa kidogo kidogo. Mlipatanaje na mwanaume? Alinipata kwa huyo mama saa zile napeleka maziwa stage. Alikuwa ananiangalia nikitoka stage, ananifuata akaona penye nakaa. Jioni nikiendea ng'ombe, aniambia wewe simama hapa nataka nikuongeleshe kidogo. Nimwambia mimi sisikiangi Kiswahili. Unasema aje? Simama nataka kukuongelesha. Hiyo sisikiangi. Mara ya kwanza akakuja. Niko huko mtoni. Akanishika. Akaniambia kuanzia leo utajua naume ni kusema nini. Hapo nikashika mimba ya kwanza. Alikushika kwa nguvu? Alinishika tena cha nguvu. Tuko mtoni. Tupatie picha. Nilikuwa mtoni. Nimeendea ng'ombe. Huko kwetu ng'ombe tunapeleka, mtu kama amekupeleka pahali ni kwa kichaka kwenye hakuna watu. Tuambie sasa. Sasa huko kwa kichaka ndiye alinifuata na alikuwa ni kama alikuwa anapanga. Akaniambia nitakukatakata hiyo mkono. Kutoka hapa mimi ngawambia kwanza akanikata mkono. Na huku kwa mambe huku hata iko na nini? Utanionyesha. Huku mpaka huku hata huku ni alama kwa mgongo. Saa hiyo bado nakaa tu na yeye nikashindwa, hii siwezi familia. Hapo kwa kichaka. Akakutoa nguo ama? Akanitoa nguo. Sasa yeye amenifunga tena kila pahali, siwezi pika nduru. Mdomo ameweka manguo, sijui alikuwa anatoa wapi. Wewe unatema. Mimi na nduru utapigia wapi na huko ni msituni, hakuna hata nyumba hata pahali. Mimi kuja kuambia mama ananiambia hapana, hiyo ndio hali ya naambia sasa hii ni maisha gani? Hivi alilala na wewe kwa kichaka? Anilala na mimi kwa kichaka. Sasa hiyo nikapata mimba ya kwanza. Tukakaa na yeye, nikakaa tu, niko tu bado kwa huyo mama, nakaa na mtoto hapo. Kwa mama ananiambia wewe hapana. Huyo mama hakuwa na watoto. Kaka mwanaume tena ananifuata. Tena akanishika tena. Mimi sijui kutumia. Mama akaniambia wewe utajipanga. Niambia najipanga aje? Utajua kutumia shindano ama niambia mimi acha kunitusi. Hataki kijana ashikwe, anasema utumie sindano. Hataki. Nikamwambia si uende unitie watu wa nyumba 10 ama maaskari wanishikie kijana. Utajipanga, utajua kujipanga. Kamwambia hapana. Akanishika tena nikapata mimba ya pili. Bado hiyo mwanaume bado ananitesa. Kaniambia mimi nitakuoa ukue bibi yangu. Bado niko kwa hiyo, nikamuuliza si basi unipeleke kwa mama yako nikakaa huko. Hajawahi nipeleka. Mpaka mimi nikamwambia hiyo maisha imefika hapana. Anashikiange tuko kwa msitu nikijunalisha ng'ombe. Nikilisha tu ng'ombe hivi nikileta, yeye amefurahia kazi yenye nafanyia mama. Mnainama mnafanya nini? Tupatie picha tujue. Kwa kichaka alikuwa ni kama alikuwa anakaa na manguniko kwa kichaka na mattress. Mimi ananichukua ananiambia toa nguo za lazima. Unalala hapa chini. Na lazima nifanye vile nataka. Na niende raundi zenye nataka. Na si tafadhali. Si tafadhali. Unashika nyasi. Unashika nyasi mpaka unasikia kama kichwa inauma. Unaambiwa jaribu utoe sauti. Sasa hiyo mdomo imewekwa ile hakuna. Na anaweka kuweka. Sasa hata huwezi pika nduru, utapigia nani kwa msitu? Amekukunja. Sasa anakuambia funga hizo ng'ombe kwa kamba. Zisiende kama hujafika. Juu zikiwa zikitangulia kama sijafika na ulizo ulikuwa wapi ng'ombe kama sijafika kama hujafika. Nielezee vizuri. Na unainama. Unainama kuinama mpaka unasikia kama umeraruka kila pahali. Ni mzee na mzee alikuwa anafanya kazi gani kwa msitu? Mama ni mtu anaishi tu. Alikuwa anaishi msituni. Na alikuwa amejenga huko msituni. Alikuwa anakaa huko. Na ni wewe peke yako ndiye alikuwa anakulala na wewe ama pia wengine? Mimi hapo hata siku anaona juu huko kwa huyo mama ni mbali na shamba yake kwenye hiyo msitu ni mbali, hata huoni mtu. Ukiambia mama anasema anakuambia wewe jipanga. Kwa nini hukujiwa kujipanga? Inamaanisha watu wamezoea tu kushikwa huko. Mazoea watu walikuwa wamezoea kushika tu watu. Alikuwa anakaa karibu na mtu. Na penye anakaa ni pahali kuna nyasi. Hata huwezi ona mbele ni wapi. Alikuwa na kanyumba ametengeneza vizuri. Sasa wewe nao ulikuwa unarudi huko juu unapenda ama nini? Unajua pia hii ngono unaweza fika mahali unipende. Siku anapenda juu alikuwa akiniona tu hivi. Ni shingo ameniweka na nifurutia chini. Ananiweka tu kamba ananifurutia chini kama kondoo. Ni kasa nimeenda ni kukukunja. Anakukunja. Pole sana. Asante. Tuambie.
Sasa kutoka hiyo wakati mimi niko sasa hii niko na bado tata na saa tu na nikasema hii hapana. Ulizaa na yeye tu tena watoto? Nikazaa tu watoto na yeye. Wakafika watatu. Si niko tu kwa huyo mama, mimi nawaacha tu hapo na wapikia tu kauji. Huyo mama kwanza hataki kuniona. Juu mama hakuwa na watoto. Sasa anashinda na watoto, anambia mkae hapo, wanafungiwa kwa nyumba. Juu sasa kuna advantage, juu nyumba yangu ilifungwa, ananiambia tu bado nikae tu hapo kwake tunamsaidia. Sasa siku moja nikamwambia si unisaidie pesa nikafunguliwe nyumba yangu. Kaniambia hakuna siku. Sasa ananilipa hate. Anasema hakuna pesa. Ananiambia sina pesa na kupea na hakuna. Bwana mimi bwanaka hata sijawahi muona. Niambia hapa utoki. Wewe utakaa tu hapo. Sasa nimefikisha watoto wangapi? 3. Sasa hiyo niko na mimba ya 4. Huyu mwanaume nikamzaki si unipeleke kwa mamako nikakaa huko. Niambia hapana, wao hawana kwao. Hawana kwao. Nikamwambia na hii msituni na kaanga hapa unakaa aje? Si unilete basi tukae msituni. Kaniambia yeye analindanga misitu ana kwao. Nikamwambia ni sawa. Mahali paka mkaanza kuongea sasa. Nikamwambia sasa tumezaa na haya watoto. Nitafanya aje, nitapelekea nani watoto mwenye sio wake? Kaniambia maneno hataki kusikia. Yeye ako na watoto na siku moja Mungu akimjalia neema anaweza kuja awaone. Nikamwambia usiwe karibia penye niko. Mimi nikakaa tu hivi nikaona hiyo kwa huyo mama nikatoka. Nikaona huyo mama anisaidii kabisa. Nikaenda kwa mbona ulikuwa unajiweka tu hapo juu ya hiyo pesa anakupatia? Ananipea tu 70 juu nilikuwa naona hapo sipiki, sinunui chakula, nikikamua napeleka tu maziwa. Na niko na pahali ya kulala na watoto. Mimi nikimwambia kisunipe pesa nikafunguliwe nyumba nipate hata nguo. Nguo ni za kuomba. Hata zenye nimevaa niliomba tu hizi nguo. Naona mama mwingine akichoma nikamwambia nisaidie hata unipe hata kaleso nijifunge juu sina nguo. Nguo sina, nyumba ilifungwa. Hata watoto saa hizi waendi shule. Ni stress niko nayo. Unafanya biashara gani kuhakikisha pengine unakula? Maana huyu mtu ni wa msituni tu. Huyu mtu ako na shamba huko msituni. Amepanda mahindi. Hiyo mahindi anaekea lea kidheri. Ukienda huko anakuambia shika hii kidheri pelekea watoto. Wewe ni kama ulitembea na wazimu. Sasa sikuwa naelewa. Juu hiyo kichwa yake iko amelea Madrid. Zinakaa mingi zile za Osama bin Laden. Ninyi wasichana mnapenda watu wa Madrid. Wewe ndio uzae na huyu mtu watoto wao. Ulikuwa unaona kwanza wakati alikuwa smart, ungejua kama anakaa msituni. Lakini hii mambo anakukunjia hapo kwa msitu. Mbaya sana. Na unapenda tu hizi dread hata kama unasema upendi hizi dread zinakusaidia. Hiyo baridi nilishikia huko hata nikasema hii hapana, mpaka hata ndiye alifanya nikashikwa na pressure juu ya kunitesa. Pole sana. Sasa una nini ya kutuambia leo basi? Mimi naambia mwenye ananiangalia tu akiona tu hiyo maneno yenye napeana hapo anisaidie kulingana na vile nimeteseka. Hata igawa watoto wapate kwenda hata shule, sasa hivi wamefunga. Wajafunga, wajafanya mtihani. Nifunguliwe hata nyumba nipate nguo. Hii mama mwingine huyo mama alikuwa anachoma jana nikamwambia hebu nisaidie usichome juu hata sina hata nguo ya kuvaa. Sweta sina. Nipata hata ya kuvaa. Kweli. Anisaidie tu nifunguliwe nyumba hata nitoe vitu zangu nione kama naweza hata ID ilikuwa kwa hiyo nyumba. Sina hata kitu. Nione vile naweza saidika. Na mtu akitaka kupata kwa nambari gani ya simu? 0795 93 21 27. Majina ni Rosemary Kiema. Rosemary, asante sana kwa sisi siku hii ya leo. Najua Mungu atakusaidia, si ndio? Na milango itafunguka. Amen. Asante sana. Karibu. Umepitia, inakaa story, inakaa saa zingine vituko. Ni hata nilikuwa nalia hata saa hii hata machozi ni kama ilishanga. Nimelia. Nimeambia Mungu anisaidie. Pole sana. Wewe jua Mungu anakupenda. Hata kama maisha wanasema imekuwa ugly aje, imekuwa kitambaa. Mungu atakuja arekebishe. Asante. Na mtu amesikia story yako leo, atataka kutembelea, aone penye unakaa. Atakusaidia, sawa? Amen. Mungu akubariki. Amen.